Sahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika ODTV ambapo hii leo tunakuandalia public draw ya mechi tano ambazo ziliratibiwa kuchezwa lakini kwa njia moja au nyingine haikuchezwa. Na kuambatana na sheria lazima tuwe na public draw ili kuweza kubainisha ni timu gani ambayo iliweza kutoa ushindi. Na basi siko peke yangu katika public draw hii, upande wa kushoto niko naye Benito, mkuu wa digital ndani ya Odibets, ambaye atakuwa anafanya mambo yake hapa kuhakikisha kwamba tunapata mshindi wetu. Na upande katikati mwa uwanja niko naye Madam Recho, mwakilishi wa BCLB, kuhakikisha kwamba mambo yanateremka vile inavyotakikana. Na basi bila kupoteza muda, nikupeleke moja kwa moja kwake Benito aweze kutupatia public draw ya mechi ya kwanza. Hii mechi ilikuwa imeratibiwa kuchezwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023, na kwa sababu ya sababu moja au nyingine haikuchezwa. Ilikuwa mechi namba 6 katika jackpot. Benito, yes, kazi kwako. Haya, ladies and gentlemen, as you are aware, for every jackpot match we have 3 possible outcomes. We have 1 for the home team, x for the draw, and 2 for the away team. So for the match between Ivory Coast and Mali, we are going to load the balls into the draw machine and it will independently give us the outcome of that match. So let's load the balls. Then we are going to start the machine to get the outcome. There you have it. After public draw, the outcome between the match between Ivory Coast and Mali, the outcome is 1 for Ivory Coast. The home team has won that match. Asante sana Benito. Tumemaliza public draw ya mechi ya kwanza, alafu tunapumua kiduchu tu, tunarejea mdoso kwa mrefu ambapo tutakuwa tunakupatia public draw ya mechi ya pili, Galatasaray akipiga dhidi ya Fenerbahce. Hii mechi iliratibiwa kuchezwa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2023. Usikae mbali, maanake muda usio kwa mrefu tunarejea. So dakta kabisa mtazamaji, na kama tulivyokuahidi, tumerejea tena mechi hiyo ya pili, mechi kati ya Galatasaray na Mona Fenerbahce. Na kama kawa, nampisha mwenzangu Benito aweze kufanya vibwanga. Benito, yes, kazi kwako. Asante sana Rocho. Kama mnaviona, we have already loaded the balls. 1 for the home team, x for draw, and 2 for the away team. In this case, the home team is Galatasaray and the away team is Fenerbahce. So we are going to load the balls to the machine and the machine will independently give us an outcome for that match. Ladies and gentlemen, after public draw, Fenerbahce has won the game between Galatasaray and Fenerbahce, as you can see. Thank you. Asante sana Benito, anaitwa midfield maestro, anafanya mambo yake pale kuhakikisha kwamba tunapata mshindi wetu. Na basi tunapumua tena kama kawa, alafu tukirejea tunarejea na mechi ambayo iliratibiwa kuchezwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Mechi hii ilikuwa inachezwa kule Chile, mechi kati ya Deportes Union La Calera walipokuwa na garagazana na Universidad Católica. Nadhani nimetamka vyema. Napumua nikirejea mechi hiyo. Sky bye. Asante sana kwa kuweza kukaa nasi. Na tunazidi kukuahidi kwamba tunapiga public draw ya mechi tano, tayari tumeandaa mechi mbili. Na basi bila kupoteza muda, tunasonga katika mechi hiyo ambayo iliratibiwa kuchezwa tarehe 18 mwezi wa Februari mwaka huu, mechi ambayo ilikuwa inachezwa kule Chile, La Calera akipiga dhidi ya Universidad Católica. Ai, Benito. Yes sir. Tamka bana, mimi nimelemewa na matamshi. Haina shida. So mechi yenyewe ni ya Union La Calera versus Universidad Católica. Na kama mnaviona, matokeo yanaweza kuwa matatu. 1 for the home team, x for draw, 2 for the away team. So I'll load the balls to the draw machine and will independently give us an outcome. Okay.
So after public draw, the outcome is 2, which means that Universidad Católica, the away team, won that match. And the home team, La Calera, lost the match. Thank you, Arocho. Wow, tunazidi kutamatisha manake tulikuandalia mechi tano. Tayari tumepata matokeo ya mechi tatu. Na kama kawa, tunapumua muda usio kwa mrefu. Tutarejea tena na mechi hiyo ya nne. Mechi kati ya Danubio FC na CA River Plate kutoka kule Uruguay. Hii mechi haikuchezwa. Tunarejea na matokeo yake. Usikae mbali. Sadakta kabisa mtazamaji. Public draw bado inaendelea. Kumbuka kwamba tulikuratibia mechi tano, tayari tumegaragaza mechi tatu. Na siko peke yangu katika set hii. Niko naye Benito ambaye anafanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunapata mshindi wetu. Yeye mkuu wa digital ndani ya Audibets, na kama kawa sheria inaashiria kwamba mwakilishi wa BCLB lazima awe hapa. Ndio maana unamuona Madam Recho yuko gangari kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Basi tunasonga mbele katika mechi hiyo ya 4. Hii ilikuwa ni match number 9 katika jackpot. Benito, hebu tuweke sawa hii mechi, tutarajie nini, itakuwaje? Hapa tujui, tunangoja mashine ituambie kama ni Danubio FC watashinda ama ni River Plate. Kwa sasa nita load hizi mpira ambazo zinaonyesha 1 ni ya home team, X ni ya draw, alafu 2 ni ya away team. So I'll load the balls to the draw machine and then we'll start the machine so that we can get an outcome for the match. Ladies and gentlemen, as you can see, the outcome is X, which means that the match between Danubio FC and FC River Plate has ended in a draw. Thank you very much. Thank you very much, Benito. And as you can see, ladies and gentlemen, we are moving on quite well. Out of the 5 matches, we've already done 4. And of course, after every set of draw, we take a short break. Angalau tuweze kuvuta unyunyu. Tunarejea mduso kwa mrefu. Na mechi ya mwisho hiyo, mechi ambayo ilikuwa inaratibiwa kuchezwa kule Italia, Udinese walikuwa wanaratibiwa kucheza na mwana AC Roma. Usikae mbali manake muda sio kwa mrefu, tunarejea na mechi hiyo. Hatimaye tunatamatisha daily jackpot hii na mechi hiyo ya 5, mechi ambayo ilitaratibiwa kuchezwa kule Italia tarehe 14 mwezi wa Aprili mwaka huu. Mechi haikuchezwa, lakini nasi tunahakikisha kwamba mechi hii unapata mshindi. Na kurejesha tena kwa mwenzangu Benito aweze kukupatia yanayojiri. Asante sana Arocho. Kwa hii mechi ya Udinese na AS Roma, matokeo yanaweza kuwa 2-3. Udinese anaweza shinda, inawezaisha na draw, ama Roma wanaweza shinda. Kwa sasa I will load the balls to the draw machine ndio tuweze kupata outcome. Mashine nayo inaanza sasa hivi. Ladies and gentlemen, as you can see on your screens, the outcome is X, which means that the match between Udinese and AS Roma ended in a draw. Thank you very much, Arocho. Asante sana Benito kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Na of course, I would like to thank Madam Rachel from BCLB for making time for the show. Na kwa wewe tu mtazamaji kwa kuweza kutizama hii draw yetu ambayo imekuwa ya mechi tano. Na nazidi kukumbusha kwamba ndani ya Audibets daily jackpot babu kubwa, kwa shilingi 15 peke yake unaweza kujishindia hadi shilingi 300,000, yani 300,000. Kesa tu 15 peke yake unaweza kujishindia hadi 3,000 ndani ya 300,000 daily jackpot ya Audibets. Na usisahau vile vile ni shilingi 15 peke yake. Na wale ambao wanapata bonus, ukipata mechi 8, 9 kati ya hizo 10 una bonus kibao. Manake Audibets, tunakujali wewe.